Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuongelelee kuhusu kujinyima na kufunga ili tuweze kuona uso wa Bwana. Kuona nini? Uso wa Bwana. Unajua Yesu alikuwa mtu ambaye alipenda ulimwengu na ndio maana akajinyima. Akajinyima na akatufia msalabani. Haleluya. Mimi jinsi mnavyoniona hapa, mimi naitwa mtumishi wa Mungu Yakobo. Nimefunga takriban wiki mbili. Nimekufa? Sijafa. Nataka tufunge wiki tatu na nyinyi wapendwa. Hadi tuone uso wa Bwana. Amen. Kwa hivyo tutaanza kufunga. Masi huyu. Ai, tusifunge.